mtoto ameumbika kinita na changanyika. Sauti nyororo sura shepu na kadhalika. Tabia nzuri kijiji amekubalika. Na kiuno anayo bado anatesa akikatika. Kipenzi cha roho na nipamo mapenzi true. Siwezi alone ni mina we forever boo. Nikupeleke kwa baba na mama washakubali. Tufunge ndoa baby wana mariu. Chorea wale usiwasikize wana wivu. Kama tia roho chafu lazima wapate aibu. Ata kama